recording this to post because Sakaja, you have to know. We called before this man died. Almost 2 hours ago, your ambulances have not been responding. Tumepiga simu, tumepiga simu, tumepiga simu. Jamal likuwa na breathe until amekufa. Ambulance inakuja na confirm mtu amekufa. Na amebreathe, tumepiga namba zote. And then you come and tell us hapa jamaa amekufa after 2 hours when you are not responding. What is the work of county government? Tuko Simba Street. Simba Street na sinani hapa nini fire station. Mali ambulance za takataka zimewekwa zinafanya nini? Tunalipa tax but we can't get services. We pay taxes but we can't get services in that in this Nairobi. Personally, I've taken that responsibility to atunge mweka kwa gari private tumpeleke hospitali. Tuliambiwa tuite ambulance. 2 hours inamalizika. Sakaja, this is bad. It is so bad. Ni mbaya na nini mbaya na ni mbaya.